majina naitwa Dr. Philemon Mollen au jina maarufu Monaba. Nichukue fursa hii kuungana na rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa msiba huu mzito ambao umelipata taifa letu. Ukweli ni kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu namkumbuka sana rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa. Cha kwanza alichokifanya ambacho kimenigusa, ameboresha sana sekta ya michezo kwa kujenga uwanja mkubwa ambao ni mkubwa katika East Africa iliyoko Dar es Salaam. Lakini pia alianzisha elimu bure ya shule za msingi. Lakini pia aliboresha viwanda. Yeye ndiye ameanzisha ubinafsishaji wa viwanda. Na hata sasa hivi tunaona jinsi rais wetu alivyokuja na kusema kwamba Tanzania ni nchi ya viwanda. Alianzisha Rais Benjamin William Mkapa kubinafsisha mashirika ambayo alikuwa anaingiza hasara, na hatimaye sasa hivi anaingiza profit, anaingiza faida. Lakini pia huyu Mheshimiwa Rais Mkapa alikuwa ni mtu jasiri, alikuwa ni mtu wa maamuzi, alikuwa ni mtu ambaye ana vision, alikuwa ni mtu ambaye haogopi jambo analoliona ya kwamba ni kweli, analizungumza wazi wazi. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mzalendo, tunamkumbuka sana katika michango yake ambaye amekuwa akichangia juu ya vijana, juu ya watu wote wanaoishi Tanzania, lakini pia pamoja na East Africa. Alikuwa na mchango mkubwa sana. Nakumbuka hata Kenya walipofanya uchaguzi, hali yao ilikuwa kidogo tata, lakini Rais Mkapa alienda na aliweza kufanya ushauri, aliweza kuwapatanisha, na sasa Kenya iko huru na sasa tuko kama kijiji. Ni juhudi za rais wetu Benjamin William Mkapa ambaye sasa ni hayati. Mimi namkumbuka hayo. Kwa hiyo Watanzania, ninawasihi tumuenzi rais wetu Mkapa kwa yale yote mazuri aliyoyafanya, ili na sisi tuweze kuwa na nchi yenye viongozi ambao wana ujasiri kama hayo. Kwa hayo machache, nawashukuru sana. Tuko pamoja na rais wetu na Watanzania wote kwa ujumla, tukiomboleza kwa ajili ya kwenda kumlaza na siku yake ya mwisho. Asanteni sana.